Taasisi ya Sayansi za Afya Bulongwa inawatangazia nafasi za masomo kwa kozi zifuatazo: Clinical Dentistry, Clinical Medicine, Nurse and Midwifery. Kozi zote ni diploma kwa miaka mitatu. Mwombaji awe na ufaulu wa alama D, masomo ya Biology, Physics, Chemistry na somo lolote isipokuwa somo la dini. Chuo kipo Bulongwa, wilayani Makete, mkoani Njombe, au tembelea www.bhsi.ac.tz au piga simu 0784443253 au 087 001 502. Nyote mnakaribishwa.